Mungu akipenda kutunenea kuhusu vile watu wanajiharibu wenyewe, wanajibomoa wenyewe. The way people destroy themselves. Watu wanajibomoa wenyewe. Na hilo neno utalipata kwenye kitabu cha Zaburi. Psalms chapter 1. The first chapter of Psalm. Tusikie vile roho wa Mungu anavyosema. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Hapa kuna kitu Mungu anatuonyesha, na huwa anapenda sana wakati nafundisha hili jambo kuhusu personal responsibility, understanding that you have to take responsibility. Hapa hakuna mahali umeambiwa uombe Mungu akuondoe katika hizi njia, ni wewe mwenyewe. Maana kuna vitu hapa, kwanza ile kitu tunafaa kuwa nayo ni kitu inaitwa the knowledge, kuelewa. Ili kwanza uweze kuwajua hawa tumeambiwa wasio haki ni nani, ili usiandamane nao. Praise be to God. Hapa tumeambiwa vizuri sana. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Na kwa hivyo hapa nataka tuelewe ya kwamba watu wasio na haki wako na mashauri. Wanaweza kukupatia, they can advise you. Ungodly people can give you counsel. And they are many. Lile jambo unafaa kulishughulikia ni kwanza kujua huyu mtu anayenipea mashauri ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika nayo maisha hivi vile imesema, anayekwenda kwa mashauri atakuwa na hekima. The advice is good. Counsel is good. Kupewa mashauri ni vyema. Lakini ni vizuri uweze kuelewa, who is this person advising me? Like now, all of us, sote, tunajua. Tuko na watu wanaye tushauri. Lakini swali ni hili, do you know the person who advises you? Do you understand his ways or her ways? Bwana Yesu asifiwe. Unayajua, unajua mienendo yake. Before uchukue mashauri kwa mtu, unafaa kwanza umutazame. Na Biblia imetuambia, we shall know them by the fruits that they will bear. Tutawajua kwa matunda watakayozaa. Before you take any counsel from anyone, examine them. Understand them. Maana hiyo ile kitu imeharibu watu wengi sana. Tumeenda kwa watu wenye hawana Mungu ndani yao, wakatushauri. Tukapewa mawaidha na watu wenye hawana Mungu ndani yao. Nasi kutoka hapo tukaanza kupoteana na Mungu.
Praise be to God. So tumeambiwa, ukitaka kuwa heri, ukitaka kuwa mtu wa baraka, usichukue mawaidha ya watu wenye hawana Mungu ndani yao. Na hii ndio ile swali nataka uanze kujiuliza. Who are my friends? Who are my advisors? Ni nani huyu ananipeanga mashauri? Ni mtu aliye na Mungu ndani yake? Ama ni mtu mwenye hana haki? Because if I am ungodly, the only advice I can give you is ungodly advice. If I'm an evil person, all that I can give is evil. Praise be to God. Ikiwa mimi ni muovu, kile naweza kukupatia ni nini? Ni uovu. Watu wanajiharibu na kujimaliza kwa kutembea na watu hawaelewi. Anza sasa kujiuliza. Do you really know? Do you really unaweza? Okay, huyo mtu ambaye unaita ni rafiki ndiye anakuwa advice. Ukiambiwa upeane mambo yake, what do you know? Ni nini unaelewa? Tumewaona watu wengi sana wamebomolewa kwa kutembea na watu wenye hawawaelewi. Na kwa hivyo hapa tumeambiwa kitu ya kwanza, it is your responsibility to understand that person. Uelewe huyo mtu anayekupatia mashauri. Maana huwa anasema namna hii. Sasa si vile ambavyo utatazama mtu yote aliye na umvi ufikiria atakupatia mashauri. Lakini kunao waliye na umvi wako na mashauri mema. Lakini kuna wengine wamezeeka, but these people, they don't have God in them. And so the only advice they can give you is an advice contrary to the will of our Father. Kundi la washauri wasio na Mungu ndani yao wameongezeka. Wanaweza kukuambia ya kwamba wewe msaada wako utautoa tu makaburini. Hilo ni kundi limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba twende kwa waliokufa wakatupatie majibu. Nataka ujue hapo kwenda kwa kukumbuka waliokufa ukaome mashauri. Hiyo ndio ile kitu ilifanya Mungu wapoteane na Sauli moja na ya kutosha. Alipoenda kuinua roho ya mtu aliyekufa amupe mashauri. Leo hii mashauri mengi tunayepata ni turudi kwa waliokufa wakatupatie nini? Mashauri. Na ndio tumeambiwa ya kwamba kubarikiwa ni yule hapokei, hatembei kulingana na mashauri ya wasio haki. Na kisha tukaambiwa wala kusimama katika njia ya wakosaji. No standard in the way of sinners. Na kwa hivyo kuna njia ya wakosaji. Na ndio maana nimewaambia kama Mkristo kitu ya kwanza kile huwa nahimiza na hata mimi najihimiza ni kuwa responsible as a Christian. To be a responsible Christian. Yani mimi ni Mkristo but najukumika. Not everything I take to the Lord. Sio kila kitu ambacho unaenda kumulilia Mungu niondolee. There are things that God has given us ability to do. Praise be to God. Kuna vitu Mungu ametupatia uwezo wa kuzifanya. Mungu ametupatia akili ndio tuweze kufikiria. Hallelujah. Hauwezi kwenda kwa Mungu kumwambia Mungu nichagulie marafiki.
You have the ability to choose marafiki wale utataka kuwa nao. But the problem is, watu wengi tumetembea na tumeshika mashauri ya wasio na Mungu sababu ya urafi wa tumbo zetu. Maana tunawaona kama ni matajiri, na unajua ati ukitoka hapo kuna kile utapata. So kila ushauri akikupatia unaushika na kuweka kwa tumbo yako, unaushika na kuupokea. Nataka nikwambie kitu kimoja. Not every rich person is godly. Si kila masikira tajiri utakaye muona ufikirie ni tajiri aliye na Mungu ndani yake. Na si kumaanisha matajiri hawana Mungu ndani yao, lakini sio wote. Urafi ule umetuongoza ni kwa sababu tuna lower our standards. Tunaangusha standardi zetu kama Wakristo ndio tuweze kupokea vitu kutoka kwa wanadamu. Siku nataka nikwambie, you cannot make it in life because of men. Si wanadamu watafanya maisha yako yawe mazuri. Mwanadamu akikuja hata akupatie mamilioni ya pesa, without the presence of God in your life, that money will become a nightmare in your life. Hallelujah. Hata kama umepatiwa nini? Ni vyema tujue ya kwamba tunaishi sababu ya Mungu. We don't live because of men. Hatuishi sababu ya wanadamu. Maana tumeyapokea mashauri ya watu wasio na Mungu ndani yao kwa sababu ya urafi. Ya kutaka kujitajirisha. Lakini yole wetu tumesahau na mwito ambao tuliitwa. Tumesahau Mungu aliyetuita ni mwaminifu kutulisha, ni mwaminifu kutuvalisha, ni mwaminifu kutukalisha katika manyumba. Haleluya. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema, sitaenda kwa maadui wangu kuwasiagia gano ati ndio nipate chakula ya tumbo. Sitaenda kwa maadui wa Mungu. Haleluya. The enemies of God. Tumeambiwa ukitaka kuwa mbarikiwa, usitembee katika mashauri. Na ndio maana nimewaambia ya kwamba hata watu wasio na Mungu wako na mashauri. They can advise you, but they will advise you wrongly. Watakufanya uingie mahali pabaya sana. You will destroy yourself. Watu wengi sana wamekuwa, they have the bright future. Or rather they had their bright futures. Lakini vile waliviweka kwenye mashauri ya watu wasio na Mungu, everything collapsed. Angalia mtu ambaye anaitwa Belshazzar. Alikuwa na bright future, alikuwa mfalme. Hallelujah. Lakini mashauri alipokea kwa watu wenye hawana Mungu ndani yao. Because if someone is ungodly, then this person is satanic. Praise be to God. Ikiwa mtu hana Mungu ndani yake, hakuna siku utakuja useme ati mwanadamu ako hapo katikati, hana Mungu na hana shetani. If God is not in you, Satan is in you. Ikiwa Mungu hayuko ndani yako, shetani yuko. Na kama sio shetani yuko ndani, ni Mungu ako ndani. There is no way utasema mwanadamu huyu hana Mungu na hana shetani. Hakuna kitu kama hiyo. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye si Mungu wa kweli uliye ndani yake, si Mungu wa kweli, na hii ni vita ambayo unakuja kuipata, watu wakijaribu kupigania, ni mimi niko na Mungu wa kweli, ni mimi sina Mungu wa kweli. Biblia inatuambia, we shall know them by their fruits. Si kwanza kupigana ukisema mimi ndiye niko na Mungu wa kweli, mimi sina. Let your actions speak for themselves.
Hallelujah. Tuache matendo yetu yaongee yenyewe. Maana kuna watu wanasema niko na Mungu, lakini wanachokitenda, unajaribu kutafuta upendo hakuna, unajaribu kutafuta subira hakuna, unajaribu kutafuta tabia njema hakuna. There is no way utakuja kutuambia ni Mungu anakuongoza kufanya tabia baya. Mwibaji aliiba akasema, chochote kile utaona mtu akifanya, ujue ni vile anaendeshwa na yule aliye ndani. Amen. Wakati unapatana na mtu katika usharati, ni kuongozwa na aliye ndani. Hallelujah. Ukipata mtu madhabahuni akiomba akilia kwa machozi, ni kuongozwa na aliye ndani yake. Watu wamekuwa na maisha mazuri, lakini mawaidha walipokea mawaidha bovu. Blessed is the man. Psalm chapter 1, ndio tunasoma verse 1. Ati heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hallelujah. Mizaha. Na ndio utakuja upate sisi katika hili kanisa, we don't entertain jokes. Mizaha. Maana mizaha huzaa dhambi. Hallelujah. Ukikubalisha hapa vijana wanafanya mizaha na bibi za wenyewe, dhambi itazaliwa. Mchungaji akiwa na mizaha na wamama wa wenyewe, dhambi itazaliwa. Na tumeambiwa mambo mawili ama matatu. Ya mwanzo, asiye kwenda kwa shauri. Kwenda ni kumaanisha, you know, kutembea kwa mashauri. Maana mashauri ndio hututembeza. You know, advice or counsel is a guidance. Ni kitu ya kukuongoza kulingana na vile unaenenda. Kwa hivyo kuna watu katika mwendo wa familia yao wameenenda katika mashauri ya watu wasio na Mungu. Wamebomoa familia zao. Kuna watu katika maishani mwao wametembea kwa mashauri yenye sio watu wa haki, wamegairi, wamerudi nyuma, hawajaokoka leo hii. Ni vizuri waanze kujiuliza, wewe saa hizi mwendo ule unaenda naye saa hizi as we speak? Biblia, kulingana na Biblia, inatuonyesha mwendo wetu kulingana na vile huwa tunaenda ni mashauri. Huwa tunaenda kulingana na ile mashauri tumepokea. Bwana Yesu asifiwe. La pili tukaambiwa, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kwa hivyo wakosaji wako na njia yao. There is a way. Kuna ile kajia wakosaji husimama. Hiyo njia utaweza kuielewa namna gani? Unless you are spirit filled. Njia ya wakosaji. Yaani unapata hii ni njia, lakini hii njia wenye hutembea hapa, wenye husimama hapa ni wakosaji. Yaani ni watu wenye dhambi, ni watu wenye makosa. Nitumie tu mfano tu. Saa hizi watu wamekuwa wengine na sababu wanasema tu ni biashara na nini. Tumeenda na kupata ya kwamba watu wengi wa mama na wasichana wanajiuza kimwili. Natumia tu mfano. Na utapata kuna zile streets wanasimama. Na unajua yale masaa huwa wanasimama. Praise be to God. Ukienda hapo masaa yale yakiwa yamefika na yamepita na kuna njia nyingine, tutakwambia ulikuwa unaenda wapi na unajua ni wapi. Ukienda jambo likutendekee hapo. Ni mfano tunapeana.
Na pia hivi mfano wa kusema ya kwamba kuna njia hata sisi wenyewe tunaijua hii njia ni ya wakosaji. Amen. Yetaji nayo tumeambiwa wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa hivyo nao wenye mizaha wako na baraza yao. Mahali watu wanakana kuongea mambo ati ni jokes, kuongea mambo ya mizaha. Yeah, thank God. Sasa mimi sijakuja kupata watu wa kanisa hili. Mahali ambapo nimewapata wakiketi chini ati wanafanya mizaha. Sijakuja kuwapata. Na Mungu apate kuwabariki sana. Sababu mwanzo ukipata baraza la watu wa mizaha, ni kumaanisha hiyo ni baraza la idlers. Those are idle people whose their minds are idle. Mawazo yao hakuna kitu inafikiria, ni watu wenye hawana chochote cha kufanya. Ndio waketi kwenye baraza ya mizaha. Those three things destroys the life of a man. Kuwa mtu wa mzaha, kupitia kwenye njia ya wakosaji na kutembea kwa mashauri ya watu wasiye na Mungu, hiyo kitu inabomoa maisha ya mtu. Unapatana na mtu tena kushauri, anakushauri kuhusu mke wako, vile alivyo mbaya, vile alivyo ama mume wako. Na ndio maana nimesema vitu zingine ni sisi wenyewe tuchukue misimamo. Tuwe wa Kristo wenye misimamo. Tuwe wa Kristo ambao ni dhabiti. Praise be to God. Tusiwe watu wa kurusharushwa na huku na kule kwingine. Tumekuwa watu wenye hawana ukweli ndani yao. Ni wa Kristo lakini hatuna ukweli ndani yetu. Ni wa Kristo lakini hatujui kusema la. Ni kila kitu ukiambiwa ndio. Mtu amekuja amekwambia kuhusu ubaya wa mke wako na mume wako. Wewe ndiye unamjua, wewe ndiye unafahamu, and you buy that those lies. Na unachukua ule uongo. This means you cannot think. Hawezi fikiria wewe mwenyewe, unafikiriwa na watu wengine. Hallelujah. Hata Mkristo utampata tu kanisani. Ni mtu wa kanisa. Lakini ameenda amepewa udaku na mtu mwenye hata haendagi kanisa. Mpaka ya Mkristo ameacha kanisa. Mpaka unashindwa, what is this? Ni kwa sababu wa Kristo wengi wamekuwa fugufugu. Many Christians are lukewarm. They are not hot, neither are they cold. Wale wameandikwa kwenye kitabu cha Revelation. Mkristo yote ambaye si moto na si baridi, huyu ndiye yule anaweza kurukishwa popote pale. Ukikuja ukipata hiyo mashauri maovu, maana kuna watu utapatana nao watakupatia mashauri maovu. Wakristo wanatolewa kanisani na watu wanaambiwa, mimi niliona mahali pengine pale unaweza enda kwa huyo mtu akikuzunguka hivi na kuku mara tatu, utajiri wote unakuja kwako. And a Christian, mtu alijiita I know God, mtu alijiita mimi nimeokoka, unampata ametolewa na shauri la mtu asiyejua Mungu ati akatengenezewa biashara. Maana wa Kristo tumekataa kuwa na mizizi ya Kikristo. We are Christians without roots. Ni Mkristo mwenye hawezi kujiombea. Unagojea tu mpaka wakati utaombewa. The Bible says, ask and shall be given to you. Haijaambiwa tu kibia kwa mtu fulani aende akakuombea. Wewe mwenyewe kama Mkristo, where are your roots? Mizizi yako iko wapi? Mbona Wakristo wamekaa kusharo, wamekaa wanaweza ngolewa na anything? Kwani tuko na Wakristo lakini wameenda kuchanwa miili yao wawekwe dawa za mahirisi, na ni Wakristo na wakalia viti kanisani sababu walisikia mashauri ya watu wenye hawana Mungu ndani yao. Mimi ukikuja kwangu na kuambia funga na uombe,
Lakini nasikia kama hiyo ni gumu sana. Unasikia kuna kadaktari kengine, sijui kanaitwa nini. Ukienda huko ndio kanakuombea. Maana Mkristo wamekuwa wavivu, they don't want to pray. Hawataki kuomba. Mkristo hataki kujisomea Biblia. How can you be strong as a Christian if you don't read your Bible? You don't pray. Hii ndio ile inafanya watu wanashikwa na ile mashauri ya watu wenye hawajui Mungu. Maana wao wenyewe hawana mizizi. Wamekaa tu ni kama ile mumea inamea juu ya wale wengine. Ukiona Mungu akisema usitembee kwa njia ya watu ama kwa mashauri ya wasio na Mungu, Jehova alijua kutatokea watu watapeana mashauri yenye haina Mungu. Na hii mashauri ndio watu wengi wanaipenda, maana wanaona ni kama ni ya haraka haraka. Hii watu wa Mungu kupenda kutajirika haraka haraka imeharibu wa Kristo. Wamekuwa vuguvugu, wamekuwa ni wa Kristo jina, lakini there is no Christianity values in them. Praise be to God. Ukiwapima hawana uzito wa Kikristo. They are very light. They are very light. Wako wepesi sana. These are the people who cannot resist the devil. Because they have no roots. They have no principles. They have no standards. Ni Mkristo lakini ukisikia kumetokea sijui nani anaombea watu na huku wananona, anakibia kuombewa. Mkristo akisikia kunaombewa sijui nani na huku ana, unapokea maproti. Mkristo, what kind of a Christian are you? The Bible says, hata wakati mutasikia ati Yesu wako sijui wapi, usiende huko. Maana siku ya kuja kwake, every eye, kila jicho litamuona. Hallelujah. Lakini ni Wakristo. Hata neno kama hili kihubiriwa, anasikia uchungu ndani ya moyo wake. Paka unapata hata wakati wa sadaka, amefinya sadaka. Leo tumefinywa sana na neno, naye anafinya sadaka. Finya sadaka. Ninaomba usifinye sadaka leo sababu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, we shall know the truth, and the truth shall set us free. Wacha nikwambie. If it is to die, sometimes, and not sometimes, if you have to die, kufa lakini ukufe ukiwa na Mungu. Jibu letu liko kwa Mungu. Jibu letu liko na Yesu. Hallelujah. Jibu letu haliko na watu waliye kufa. Na Wakikuyu munisikie vizuri. Jibu letu haliko na watu waliye kufa. Hallelujah. Jibu letu liko na Mungu. Yale mambo yaliye na Mungu tuyafanye. Yale mambo yaliye na Mungu. Yale mambo unasikia roho wa Mungu anakushawishi yafanye. Lakini haya mengine unashawishiwa na watu na unasikia roho wa Mungu ndani yako anakataa. Wewe sasa utatii roho wa Mungu ama utatii wale wanakushawishi? Hallelujah. Take your time. Hata kama umekuja kushawishiwa na mwanadamu, take your time. Don't be in a hurry. Ili na wewe upate nafasi ya kwenda kuomba Mungu. Si wewe umekuja kunishawishi, maana ulipata ukweli. Okay, nami wacha nipate ukweli wangu. Let me go and pray. Umeniambia nifanye hivi, umeniambia nichinje hii, umeniambia nifanye hii. Okay, sikatani na wewe. Wacha na mimi niende niombe. Naye roho wa Mungu aliye ndani yangu anifunulie. Hallelujah. Cha mambo ya kukimbia kimbia. Mashauri. Aina ya pili inasema nini?
Psalm chapter 1, verse 2. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Verse 3. Huyo mtu mwenye hajatembea na hayo watu wambaya, hajatembea na wale wakosaji, hajaenda kwa barabara ya wale watu wambaya, wala hajaketi barazani ya watu wa mizaha. Biblia inasema verse 3. Naye huyo, haleluya, naye huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Praise be to God. Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendaro litafanikiwa. Nataka uelewe hayo maneno. Ili ukue kama mti uliopandwa kando kando ya mto, lazima uangalie hayo mambo yameandikwa hapo juu. Maana huwa naona mtu hata hajui mbele wala nyuma katika neno la Mungu, katika nini, katika kuomba, katika yani huyu mtu anabebwa tu na upepo wa wote. Hapo anasema mimi niko kama mti uliopandwa. Listen, Biblia imesema naye huyo. Ukisikia naye ni kumaanisha huyo mtu ametajwa hapo juu. Ikiwa unatembea na mashauri ya watu wakosaji, ama mashauri ya watu wenye hawana Mungu, wewe hauko kama huu mti. Haleluya. Na kama hauko kama huu mti, ni kumaanisha wewe, hata even in your season, hata wakati wa majira yako, you shall not bear fruit. Hautakuwa na matunda. Utapitwa na wakati. Na unajua season is a cycle. Praise be to God. Majira ni kitu ambacho kinazunguka. Ikiwa haujapandwa kwenye vijito vya maji, tumeambiwa yule amepandwa kwenye vijito vya maji atakuwa kama mti mwenye haunyauki. Ndio maana unapata Wakristo lakini wamenyauka. Mkristo lakini anaweza danganywa. Mkristo mwenye haamini ya kwamba Jehova na wema wake na kwa damu ya Yesu inaweza kumuosha. Mkristo amekaa, ambaye ni elder, ambaye ni nini, ambaye ni nani, mwenye amekaa kanisani, anaambiwa labda uovu wako uoshwe kwa kupigwa na kinyesi ya ng'ombe. A Christian. Maana ni mtu hana mizizi. Hallelujah. Fikiria elda mzima wa kanisa. Elda mzima wa kanisa. Tia meketi mahali hivi. Aoshwe na kinyesi ya buzi ama ya ng'ombe. Elda mzima wa kanisa. Wakristo wako kanisani. Lakini unapata kuna percentage kubwa ya Wakristo. Lakini yale makafara wametolewa, yale mambo ambayo yamefanywa juu yao. Na ukimpata ameketi kanisani ni holy than thou. Yani tukubushane. Tukubushane maana hata mira wa Mungu analikubusha. Siku inakuja na kondoo na mbuzi watatawanyishwa. Kondoo na mbuzi watatawanyishwa. Na hiyo muda haiko bali. Maana tuko na buzi kanisani. Hii ni ile kazi yake mchungaji ni kushinda akikibizana nayo. Maana ni buzi. Unajua kondoo ikionyeshwa njia, inajua ni wapi. Lakini buzi, mara imeingia kwa shamba ya mwenyewe. Mara imeenda buzi. Na ndio maana tumeambiwa, itakuja kugawanyishwa. Kondoo na buzi watagawanyishwa. Mkristo lakini yako na ile roho ile ya buzi. Kama si Biblia mwenyewe yako naye, ni msichana wa kwaya. Kama si msichana wa kwaya yako, yani you find him or her kila wakati ni mchungaji ili kumuwinda, ako na huko, ako na kule, ako na, maana ni roho ya buzi iliyo ndani yake.
Kondoo kitu kimoja ukiwaangalia, hata wakati kumenyesha, kondoo wanaigizana vichwa wanakaa hapo. Wacha tu kusikike tone moja ya mvua, buzi hawezi kumpata hapo. Sima akibia katafute mahali kuna kitu ya kujikinga. Maana buzi ni mjeuri. Na Mungu anajua ni kwa nini ametufananisha na kondoo. Hallelujah. Buzi ndio hiyo, maana ni mjeuri sana. Ni ya kusikia mawaidi ya kipepo, mawaidi ya kipepo. Buzi hawezi akalala jaa akiwa na fungu la 10. Buzi hawezi akakosa kwenda na ikulu akiwa hana pia ingine isipokuwa fungu la 10. Buzi ni yule hata akiwa fungu la 10. Lakini kondoo, wakati hata amekula fungu la 10, ndani yake anahukumika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini amen inapungua? Utaniambiaje mtu ni kondoo ambaye inasikia Mungu? Ikiwa utapata mwezi wa kwanza umekula fungu la 10, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, hakuna mahali huo unatuma fungu lako la 10. Maana kuna mawaidha ilikuingia. Mawaidha ya wenye hawana Mungu. Mawaidha ya kishetani. Ikakwambia fungu la 10 ni lako. Nao Biblia inasema ni kubomoka, unabomoka. Unajibomoa we mwenyewe. Haleluya. Ati huyo mtu mwenye hatebei katika hayo mashauri maovu, mwenye hatebei katika barabara ya wakosaji, wala haketi kwenye baraza la watu wa mizaha, atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Kwa majira yake anazaa matunda. Mtu yote ambaye anasikia maovu na mashauri maovu, hata kwa familia yako huwezi zaa matunda kwa majira yake. Huwezi zaa. Sababu ulishauriwa vibaya kuhusu mke wako na watoto. Na mimi huwa nashindwa. Leo hii, tabia yako na yangu ikifunuliwa, unafikiria watoto wako watakuita baba tena? Watakuita mamu tena? Bwana Yesu asifiwe. It is a question for one to ponder. Leo hii, tabia yangu ikikuja iwekwe wazi, vile itaonekana na watoto wangu, vile itaonekana mke wangu, vile itaonekana na watu wa kanisa. Je, swali ni hili, tabia yangu ile huwa nafanya hata wakati niko kwenye giza, ikiwekwa wazi, munaweza kuja Jumapili kanisa? Kijua ni mimi unapata. Nawe tabia yako ikiwekwa wazi, unafikiria mama yako ama baba yako atataka kukuona tena? Ile huwa unafanyia na pale na hapo. Kuna wengine tabia zao na wanajiita wa Kristo, zikifunuliwa hata watoto wao watawakataa. You are not our father. You are not our mom. Maana ni tabia zimeoza. Chochote kile huwa unafanyia na hapo na huwezi penda kijulikane. What is that? Biblia inasema tunatembea kwa nuru, lakini tuko na wengi wa Kristo wanatembea kwa giza. Hallelujah. Nikisema leo hii Jumapili hakuna kitu ingine isipokuwa kukuja hapa kuomba Mungu mpaka tabia za kila mmoja zifunuliwe, utakuja sadi? Haleluya. Usikie tu wa Mungu amesema Jumapili ijayo hakuna jambo lingine. Tutakuja hapa na kila mtu atakayekuwa hapa tabia zake zitawekwa wazi kwa wale wengine. Tutaona watu wangapi kanisani Jumapili. Let us be responsible.
Tukitaka kuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Tumeambiwa tuchunge sana. Na the reason nilisema our theme today. Ama noretu leo lilikuwa. How people destroy themselves. Ni kwa sababu ukifanya yale ambayo. Ama usipofanya kile tumesoma hapo laini ya kwanza na ya pili. Laini ya tatu. It means you are destroying yourself. All of us here. We have ability. And in us, we have the potential. Tuko na ule uwezo. Wakuzaa wakati wa majira yetu. Lakini sisi wenyewe. Kulingana na vile tunatembea. Kulingana na vile. The way you behave yourself. Hiyo ndio itaamua kama utazaa matunda wakati wa majira yako. Ama hautazaa. Hiyo ndio itamaanisha. Hiyo ndio itaonyeshana kama. Utanyauka ama hautanyauka. Hallelujah. Wakati unanyauka, ni aibu inakupata. Aibu. Maana unakuwa Mkristo, lakini hakuna kitu. Ni wale watu ambaye hakuna hata tunda moja tunaweza pata kwako. Hakuna. Wewe ni mtu tu wa kufanya mambo ya aibu. Ya aibu. Mara umepigana na watu. And you are a Christian. Mara umetukana watu. And you are a Christian. Sasa zingine unasikia hata moyo wako. Sipendi mchungaji. You are a Christian. Unasikia hupendi ndugu yako na dada yako na yuko kanisa na wewe ni Mkristo. God is love. Mkristo mwenye amenyauka ni Mkristo yule ambaye kazi yake ni kupiga dini zile zingine. Hallelujah. Mungu ni mmoja. Kristo ni mmoja. Roho wa Mungu ni mmoja. Vita ni za nini watu walie nazo? Na in fact watu hupata wapi? Watu hupata wapi hii nafasi ya kuanza kupigana? Nisimame hapa nianze kupigana na dini nyingine. It is a shame. Praise be to Jesus. Neno la Mungu asubuhi ya leo limetuonyesha ya kwamba you can destroy yourself. Kulingana na wale unatembea nao. Kulingana na wale umepatia masikio. Siku moja wewe ukiwekwa tu kakitu na usijue. Kakitu kenye kana rekodi mpaka mambo yako tukisikiza mahali. Wakati yuko peke yako, wakati yuko na watu wale ambao si hapa kanisani, huwa unaongea nini? Huwa unasema nini? Huwa unaingia wapi na wapi? Nimemalizia kwa kuambia siku inakuja ambapo kutakuwa na kutawanyishwa. The separation of goats and the sheep. Praise be to God. Wewe kulingana na wewe ukijiangalia na tabia yako na hata mimi. Wewe ni buzi ama ni kondoo? Wewe ni buzi ama ni kondoo? Unaishi maisha yako ya Kikristo namna gani? Uko na mizizi ya Kikristo? Do you have the roots as a Christian? Uko na mizizi ama ukisukumwa tu unang'oka? Unasukumwa tu unaondoka. Unapewa kaki, unaambiwa tu kakitu tu unabomoka. Hallelujah. May the Lord help us. May the Lord bless his word in Jesus' name. Let us be on our feet. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Umetunenea kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya Mwanzo. Ya kwamba tunaweza kujiharibu kwa mashauri ambayo tunasikia.
kwa mienendo tunayenenda na kwa mabaraza yale tunaenda. Lakini umetuambia Bwana tusipo fuata mashauri ya waovu wala tusipoingia kwenye njia ya wakosaji na pia tusikae kwenye baraza la watu wa mizaha, tutakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya maji, wenye haukauki, haunyauki, lakini huzaa kwa majira yake. Tusaidie Mungu tusijiharibu kwa mambo yetu. Tusijiharibu ndio tufurahishe marafiki. Tusitembee kwa uovu ndio tuweze kufurahisha wale watu wanaotuita. Msaada wetu unatoka kwako. Tusaidie kujua ni nini kile tunaweza kufanya hata katika tamaduni zetu. Tusaidie Bwana ya kwamba tuwe na maarifa na hekima na ufahamu kujua hii tukiifanya hata kama ni utamaduni itafurahisha Mungu, na hii si ya Mkristo na hii ni ya Kikristo. Tusaidie, maana sio kila kitu. Paulo alisema ya kwamba mambo yote ni mazuri na matamu, lakini si yote yenye faida. Tusaidie kufanya mambo yenye faida maishani mwetu. Tusaidie kama Wakristo, tuwe Wakristo kamili. Tuache kuingia kwa madhabahu zingine na ila hali tunasema tunaamini madhabahu yako. Tusaidie Bwana, tuondoe uchawi kwenye nyumba yako, tuondoe uganga kwenye nyumba yako, tuondoe mahirisi kwenye nyumba yako. Help us, O God, because the day is coming and the truth shall be known. In Jesus' name we pray. Amen. Mungu uzipapate kuwabariki sana.